anahama mtaa, atakaa na nani? Maana kuna watu huwa wao geti huwa hana karibu kwake, geti limefungwa masaa 20. Fungua geti bro, tuingie wakati uko hai. Ukifa tunajaa mpaka chumbani, tunakaa kwenye mikeka. Fungua geti tuingie. Watu wanaweka mpaka unakuja kuchungulia wanadamu wenzako kwenye kitundu, wewe ni nani? Unatafuta nini? Nenda kamwambia hayuko. Ah, fungua geti. Mungu amekupa geti, fungua wanadamu tuingie. Mungu amekupa sofa, tuache tujimwage nayo hapo. Ukifa tutajimwaga, tutaingia na viatu. Na kama unajeuri, amka tuambie toka. Ishi maisha ya kawaida, Bwana asifiwe sana. Ukimthamini kila mtu ni bora kuliko nafsi yako. Haya ndio mambo Mungu anayatazama kwenye maisha yetu. Wala hatazami makubwa. Maana siku hizi tumeweka dhambi kwenye mafungu. Si ndio maana yake? Tumefikiri kuna kubwa na kuna ndogo. Hakuna kubwa wala ndogo. Dhambi ni dhambi. Haleluya. Amen. Tengeneza mazingira. Hamuelewani na yule, Biblia inasemaje? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Maana hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa na utakatifu kama